of the counter account assembly. Vikao vya kamati ya seneti kuhusu hasibu kwa mara kadhaa vimeshuhudia majibizano baina ya magavana na maseneta kutoka kaunti zao. Senator, so lakini kamati hiyo haijawahi kushuhudia matukio kama ya leo, Senator Sonko akiomba kuzungumza kwa hoja lakini yaliyomtoka kinywani. Mr. Speaker, the race is due to private criminal prosecution. I'll meet the governor and Wanaina. They are murderers. Madai yaliyomtikisa kidero lakini akasalia kimya. Maseneta walipothubutu kumtaka Sonko kuondoa madai yake, balaa likazuka na hata akamgeukia Seneta wa Nyamira Kennedy Mongare. Senator Sonko. Senator Sonko. The senator has to fully substantiate, and that's a very serious allegation, murderer. They have evidence to prove that it is indeed true, Governor Kidero and his chief of staff, Mr. Wainaina, they are murderers. Maseneta wakijaribu kumuuliza gavana maswali kuhusiana na utumizi wa fedha, lakini Kidero akazidiwa na hisia. I've just been called a murderer. What I said is that the matter is completely out of order. Kisha maji yakazidi unga. Baadhi ya maseneta walioshuhudia matukio hayo wanasema kwamba gavana Kidero alimkaribia Sonko, Sonko naye akamwalika kwa mapigano, na hapo Sonko akamwelekezea Kidero ngumi kifuani. Maseneta wakilazimika kuahirisha kikao, Kidero akaondoka. Muda si muda, Seneta Sonko akaelekezwa nje ya bunge, maafisa usalama wakimwandama, madai yake yakiwa, I just blocked his hand when he was about to hit me, but I quoted him saying, you know, I can hit this young man. I said, cannot hit me because I'm not your son. I'm the senator of this great city. You're the governor, I'm the senator. Did he try to punch you? If he did, I didn't see it. I was a little bit surprised that the chairman allowed some members to come for the presentation while drinking alcohol and continue to drinking even during the presentations. Nivuta ni kuvute baina ya viongozi wawili ambao wamekuwa kitofautiana tangu kuchukua hatamu za uongozi katika kaunti ya Nairobi. Bila shaka mzozo huo ukihatarisha utoaji huduma na vile vile uwajibikaji katika kaunti ya Nairobi. Sam Gituko, Citizen Nipashe, Nairobi.